mimi chenye kinachoniuma mimi roho ni huu tumbo na naharibia mimi Zuhura. Leo anita mimi mchawi. Asante sana. Endelea kuvaa leso. Nyumbani nasema Zuhura mimi. Puzi mmoja. Na hata nitambua huko. Yaani tangu mfunge huyo Zuhura. Huyo mwanangu yeye hali hanywi. Hendi shamba, yani hafanyi kazi yoyote. Ni jambo gani na ambalo mtoto akiambiwa mara moja hasikizi? Yani Hamidi, wewe bado na haya mambo ya watoto tu bado. Mimi nimechoka kuzungumza na maneno. Nitazungumza na matendo.